Sheng Central. Entire Sheng. Asanteni sana kwa kuja hapa. Nashukuru kwa nyinyi kukuja hapa. First of all, I want to thank my commander for my rank. Na regarding the case, huyo ofisa bado hajaonekana, na I had the news people wakisema bado wanaendaga kumoshoa na their friends, bado hajakuja kumoshoa na sisi. Tunakuwa pale jogonas, lakini sifai kusema hiyo. Ni sawa, I'm not supposed to say that, but we are on the case. When we have more information, we let you know. Asante kwa kuja. Asante. Sheng Central. Entire Sheng. Sheng Central. Entire Sheng. Sheng Central. Entire Sheng.